ati leo nimeona Bungei, Adamson Bungei, ama ni nani, anatuambia on Tuesday tusiende maandamano. Nataka kukumbusha Bungei hivi, in Kenya we have four arms of the government. We have judiciary, tuko na registration, na ya mwisho ni Raila Amora Odinga. So kama kuna ruhusa ambayo anataka tumuombe, atuwezi muomba ruhusa. Papa is above the law. Na papa wezi enda kumuomba ruhusa. Na tunataka kumuambia hata huyo Bungei, hii Nairobi alipata hapa. Na RUTO akufute na Kenya yake. Kenya ni yetu sisi wote. Na sisi wanaazimio tuli win with 8.1 million votes. So hatuna haja ya kuenda kuomba ruhusa. So maandamano ni haki yetu. Na tunataka tuambie William Ruto hivi. Kama unasomanga constitution, najua usomangi. Juu kama ungekuwa unasoma, juu najua kama William Ruto ungekuwa unasoma constitution, ungejua kuna kipengele inaturuhusu sisi kama wa Kenya kufanya kitu kinaitwa picketing. So wewe umejiona wewe ni commander in chief. Ulijiita commander in chief, lakini commander in chief illegitimate. Na tunataka kukuprove on Tuesday. Hata sisi jamii ya Kikuyu tutatokea sisi wote hiyo CPD. Na this time itakuwa CPD. Juu pia wewe umetudea. Nataka kuambia Wakenya wote on Tuesday tutatumia Vika Road. Tutatumia Mombasa Road. Tutatumia Kiabu Road. Tutatumia Utaring Road. So kama wewe unanunua unga 50 bob hiyo siku usiende maandamano. Wewe kaa kwa biashara zako. Lakini kama unanunua unga vya tunanunua, tunakuambia wewe pia wewe unaweza tokea twende maandamano pamoja. Na hii ni kuhisi pia watu wetu wa Mount Kenya. Nataka kuambia watu wa Mount Kenya, sisi kingpin wetu ni Uhuru Mwigai Kenyatta. Na ametuita delegation ya Jubilee. Hiyo siku tunafaa tutoke sisi wote pamoja. Na hii kumuwafamia tutatoka sisi wote pamoja. On Tuesday pia sisi wote tuenda maandamano. Kwa sababu hiyo ni haki yetu ya kisiasa. Huyu William Ruto alituambia unga tutanunua 150. Lakini hakutuambia ni unga gani. Lakini tumekuja kujua ile unga alikuwa anatuambia tunanunua ya 150 ni ile unga ya 1 kg. Na sisi tulikuwa tunataka unga ya 2 kg. Sasa sisi akituambia unga 150 ni ya 1 kg. Sisi tunataka ile ya 2 kg. Now on top of that, sisi tumechoka na yeye. Na tumetoka naye kwa sababu hii. Sisi tulichagua William Ruto. Tulichagua President Raila Amolo Odinga. Akamuimbia kura. Na sasa yeye anakataa kufungua safa. Tunaambia pia baba hivi. Hii safa kikakaa kukifungue. Tuende huko. Sisi wenyewe tujifungulie. Kwa sababu tumetoka na huyu. Ila siku anashuwekanga uchungu, mahali ya uchungu. Ama sasa mbeya amepandisha. Na sisi tulikuwa tumechagua Raila Odinga. Hii bei ya uchumi ienda chini. Na kuna vile mtatuambia hawa watu wakubwa wako kwa serikali akina Tete Nyoro ndio watakuwa natutetea. Huyo Tete Nyoro saa hii tunajua ni shareholder mkubwa sana wa KPLC. Saa hii ukiniambia mtu wa KPLC mkubwa shareholder aende atetee mwananchi wa kawaida, bei ya stima ianguke, hiyo inawezekana kweli? Na ndio tunauliza kila mtu, kama uko Kenya hii na kama uko uhai, huu William Ruto yeye kwanza ameshindwa kulinda hii Kenya. Na ndio unaona saa hii amekonda hata kama kukufa. Na tunakuombea Mungu hivi, William Ruto, kama utafungua hiyo safa, honda kabisa ukufe, Kenya tuachwe na amani. Juu wewe mwenyewe saa hii vile unapeleka hii Kenya, tukienda miaka ingine 4 sisi wenyewe ndio tutakufa. Na badala tukufe sisi wachache, si wewe mwenyewe ukonde na ukonde kabisa hadi ukufe. Badala kuweka maisha wa 50 million Kenyans, 50 million Kenyans unaweka katika ile shida yenye saa hii Kenya tuko. Tunakuombea Mungu sana. Na huyo kashagua tunakudenounce wewe si kingpin wa Mount Kenya. Kwa sababu gani? Kama umeshindwa kuweka masuala ya Mount Kenya katika kipaumbele, wewe kwa sababu tukuite kingpin. Kwa nini tukuite kingpin wa Mount Kenya? Najua bado kuna watu wanaongea pia nyuma yangu. Nataka kuwahisi nikimalizia. Kama wewe uko Kenya hii na kama wewe ni Mkenya, on Tuesday na Bungei unisikize.
Hii Nairobi utakuja nayo. Hapa hakuna kitu yako. Hii Nairobi ni yetu. Na kama wewe unanunua Bungei, kama unanunua unga 50 bob. Kama unanunua unga 50 bob, watana, watana na Wakenya ambao wananunua unga 200 shilling. Wewe umeajiriwa. Huyu ni katika shakwa juzi alituzi mama Ngunyi na Kenyatta. Mama ako na hadhi katika Afrika. Mimi nauliza watu wa mama Boga, je, tatibia respect kweli? Kama ameshindwa kupea mama kama huyo, mama Boga si atamchapa. So naambia kila Bungei hivi. Wewe ni Mkenya. Difference yangu na wewe ni buduki na kukula hongo na kutumua vibaya na William Ruto. Toboa. Hii Nairobi utakuja nayo. Toboa. So on Tuesday usijaribu kushika mtu anaenda demonstration. Na kama wewe ni mwanaume Bungei, tunakwambia hivi. Enda ushike nani Raila Odinga. Ujue hii Kenya tutaiweka in ashes. Na mimi siogopi. So maandamano nasema tuende. Na hiyo barua unaandika andika ingine na ingine na ingine. On Tuesday tutakuwa kwa maandamano. Azimio power. Power. Azimio TV. TV. Azimio Kerala. Kerala. Asante sana.